anakutana nayo Fabrice Ngoma. Sasa ni Sadio Kanute, ni kona kwa mnyama Simba, anaiweka ndani. Kuna kuna nafasi nyingine, maajabu haya ya Henok Inonga Park Barani. Ni Sadio Kanute Putin. Moise Katumbi naye anasimama. Simba naibadilisha Dar es Salaam kuwa nyekundu. Al Ahli wanaunja joto wakati wa Dr. Damas Ndumbaro pamoja na Dr. Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar, wanashangilia. Ilikuwa ni kona ya Sadio, amejaribu kuizungusha katika engo ngumu sana. Alichanawi ameona manyoya tu. Simba anabadilisha kila kitu hapa, ni kama wanaweza kuchota maji kwenye ndoo akajaza bahari ambayo haiwezekani, lakini imewezekana. Putin, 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 Sadio Kanute, Simba mbili. Azam TV, burudani kwa wote.